Amen. tukiwa tumesimama tu hivyo nataka nijitambulishe alafu tutaingia kwa neno majina yangu ni zakari mureidhi na nimeokoka nampenda bwana pia nashukuru kila mmoja wenu kwa kuja ndio tukaweza kuwa na ushirika wa neno pia namshukuru na namheshimu na mbemba maono mahali hapa askofu jimi kimani kama hayuko hapa saa hizi na mam Alice tunashukuru kwa kuwa mahali hapa kama jamii nataka tusome neno alafu tutaweza kuketi samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstali wa kwanza na wa pili tutaenda tukisoma vipengee vipengee mpaka tutakapomaliza ni, ni, um, ni andiko refu lakini mungu atatupatia neema kulikuwa na mtu mmoja pole nasikia nimekimbia sana samueli wa kwanza mlango wa kwanza samueli wa kwanza mlango wa kwanza tutaanzia na mstari wa kwanza na wa pili alafu tutaendelea vile kulikuwa na mtu mmoja mjini rama katika nchi ya milima ya efraimu aitwaye elkana kwa kabila la efraimu yeye alikuwa mwana wa yerohamu mwana wa elihu na mwana wa tohu mwana wa sufu elkana alikuwa na wake wawili mmoja aliitwa hana wa pili penaina penaina alikuwa na watoto lakini hana hakuwa na watoto tutaenda mstari wa tisa mpaka wa kumi na moja siku moja walikuwa wamemalizia kula na kunywa katika nyumba ya mwenye, mwenyezi mungu huko shilo hana, akasima, hana akasimama wakati huo kuhani eli alikuwa amekaa kwenye kiti karibu na mwimo wa nyumba ya mwenyezi mungu hana alikuwa na huzuni sana alikuwa anamwomba mwenyezi mungu akawa analia kwa uchungu akaweka nathili akisema e ee mwenyezi mungu wa majeshi kama tu utaangalia mateso yangu mimi mtumishi wako ukanikumbuka mimi bila kunisahau mimi mtumishi wako ukanijalia mimi mtumishi wako mtoto wa kiume nitakupa mwenyezi mungu ama nitaku, nitakupa wewe mwenyezi mungu mtoto huyo awe wako maisha yake yote mwenye ha, hautapita kichwani pake kamwe taenda mstari wa 24 na tutamalizia mpaka wa 28 alipomwachisha kunyonya akampelekea pamoja na fahali miaka mitatu gunia la unga na kiribia cha divai hana alimwingiza mtoto kwenye nyumba ya mwenyezi mungu huko shilo naye mtoto alikuwa mdogo tu walipokwisha mchinja yule fahari walimpelekea mtoto kwa kuhani eli hana akamwambia e, bwana wangu kama, kama, kama isivyo roho yako bwana wangu mimi ndimi yule mwanamke aliyekuwa anasimama mbele yako akimwomba mwenyezi mungu nilimwomba anipe mtoto huyu na yeye alinipa kile nilichomwomba 28. kwa sababu hiyo mimi nimempa mwenyezi mungu huyu mtoto ama mtoto huyu wakati wote atakapokuwa hai na nataka kurudia hiyo mimi nimempa mwenyezi mungu mtoto huyu wakati wote atakapokuwa hai ametolewa kwa mwenyezi mungu halafu wakamwabudu mwenyezi mungu mahali pale baba ni asanti kwa hili neno na kwa kweli kwa ufahamu na ufunuo wa roho mtakatifu tunaposhiriki hili neno wacha kila mmoja wetu mungu baba akaweze kuelewa hili neno kwa kiwango chake pokea sifa na utukufu na ni katika jina a yesu kristo tumeomba tunaamini amen tunaweza kuketi bwana asifiwe sana Sa, adhuhuri ya leo ningetaka tushiriki a, neno la mungu na kwa sababu wale ambao wananakili nimeweka ujumbe wa, eh, wa nimeweka kichwa ama kuelezea kichwa cha ujumbe wangu kwamba yetu kwa Mungu kutoa maisha yetu kwa mungu pale nchi ya israeli walikuwa na mtindo na haswa wale ambao walikuwa kwa nyumba ya mungu ama wale walikuwa waabudio na tunaona kwamba hapa kuna mzee alikuwa anaitwa elkana na elkana alikuwa ameoa wake wawili mmoja akaitwa hana na mwingine akaitwa penaina katika hii hali walikuwa na ile mtindo ya kuelekea shilo na shilo kulingana na Biblia ilikuwa ni safari kiasi kwa hivyo ilikuwa ni ile safari ambao wanajiandaa wanajipanga kwa mwaka mzima kwa sababu ilikuwa safari moja tu kwa mwaka mzima miezi kumi na mbili walikuwa wanaenda shilo mara moja kwa hivyo tunaona kwamba hii familia ilikuwa imemfanya mtindo na ninajua kwamba kwa ile tamaduni ya nchi ya israeli ama ya wana wa israeli sio tu nyumba ya elkana ambayo ilikuwa inaenda shilo ninajua kwamba hili lilikuwa ni jambo la mwaka la familia nyingi lakini kumenakiliwa katika bibilia kwamba familia ya elkana ilikuwa inaenda kila mwaka kwa sababu mungu kuna jambo anataka kutufunza mahali hapa huwa tunaambiwa kwamba kama bibilia ingenakiliwa mambo yote ambayo aliyofanyika kuanzia wakati yule mpaka saa hii aatungekuwa tumemaliza kusoma bibilia mbwana asifiwe kwa hivyo kwa kuelewa kwetu na kwa ufunua hili neno mungu akatuelezea venye hii familia katika nchi ya israeli ilikuwa inatenda mambo kwa hivyo tunaona kwamba walikuwa wanaenda kila mwaka na kwa zile vipengee hatujasoma zinasema kwamba kulikuwa na matoleo ingawaje tumeona pale kwa mstari fulani kwamba walitoa, uh, wakatoa ndama na wakatoa vitu zingine lakini huko katikati tunaambiwa kwamba kuna vitu walikuwa natoa zilikuwa zinaitwa portion ama vijisehemu hiyo labda kiswahili itakuwa vijisehemu lakini sijui ni jisehemu vya nini bwana yesu asifiwe na tunaambiwa kwamba elkana alikuwa anapatia kila mmoja wa jamii yake kijisehemu kimoja bwana yesu asifiwe one portion for every family member lakini kwa hana yenye ambaye hakuwa na mtoto alikuwa anapatiwa vijisehemu vingapi viwili si tuko pamoja dugu na wadada alikuwa anapatiwa viji sehemu viwili so tunaposoma hiyo uh, historia na tunaposoma hilo adiko tumeona hapa mwisho kwamba hata kupitia yale mambo yote hana alipewa mtoto na akamrudisha kwa mungu bwana yesu asifiwe after hiyo mambo yote na ndio nataka tuangalie hii andiko linatuonyesha mambo ya hana na vyenye alifanya pale wakimalizia ni kwamba sisi kama binadamu na ndio maana nimeweka e, kichwa cha ujumbe wangu kwamba kutoa maisha yetu kwa mungu ama kujitoa kwa mungu bwana yesu asifiwe ama niguze kimombo kidogo dedicating our lives to christ bwana asifiwe si hapo tutaweza kuunganisha vizuri dedicating our lives to christ mungu anatamani ama mungu anatamani tukamrejeshee maisha yetu kwa kuwa yeye ndiyo njia ya kuhifadhi maisha yetu na nataka tutoe maisha yake kwetu kwa sababu yeye ndiye alituumba sisi tulitoka kwake anatamani tukaye kwake bwana yesu asifiwe yeye alitule, kwa hiye, alituleta kwa hii maisha hapa kwa hivyo nataka tukae kwake tukiwa kwa hii maisha kabla tuende kwa hiyo maisha ingine bwana yesu asifiwe hana kama vyenye tumeona ni kwamba kwa muda mrefu sana alikuwa na hali tatanishi na alimtafuta mtoto kwa muda mrefu mbwana yesu asifiwe kupitia maombi kupitia sara kupitia matoleo na kwa hiyo halitatanishi na kupitia huo uchungu na kwa huo muda wote na hata thi hii ni kwamba hata ukisoma hiyo samueli ya kwanza mlango wa kwanza hiyo yote kuenda mpaka mwisho utaona mahali ambapo atujasoma kwamba other than, other than being barren bwana yesu asifiwe barren tasa aelua simuniombee tu roho wa kiswahili ateremke tu <laughs> isipokuwa kuwa tasa na uchungu wa tasa wenyewe ni mwingi sana kulikuwa na uchungu mwingine ambao ilikuwa ni dhihaka ya mwenzake penaina bwana yesu asifiwe na penaina alikuwa napata mtoto baada ya mtoto, mtoto ya mtoto lakini hana hata baada ya kupitia kukosa mtoto dhihaka za penaina hakutiwa shaka na mtu yoyote hakuelekezwa kando na mtu yoyote alisema huyu mungu nimetembea na yeye hata kama huyu mtoto tu ndiye amenipatia huyu mtoto nitamtoa nimrudishe kwake bwana yesu asifiwe na mungu ako na matamanio ndugu na ndanda zangu kwamba tukamrejeshe maisha yetu ni kwa sababu gani hii maisha tuko nayo kwa hali yoyote ambayo tuko tukiwa na pesa tukiwa hatuna pesa tukiwa tuko na kazi tukiwa hatuna kazi tukiwa na afya jema tukiwa hatuna afya jema hali yoyote ile ya maisha mungu anasema kwamba ni matamanio yake kama venye tumeona hana yale ambao alipitia wengi wetu hapa tunaweza kuwa tunapitia uchungu mwingi sana maishani mambo hayazi kaeleka lakini mungu anajua kwamba ninajua, nilijua ya hana. Kwa hata yako najua, asifiwe. ambia jirani yako anayajua mwambie tena anayajua ya hiyo inatutia moyo ndio tusianze kusema kwamba niko na nini ya kutolea mungu na hii uchungu yote ambao ninapitia hana kama angejiuliza hivyo angesema huyu mtoto nimempata na kumpata kwa shinda hivyo, huyu simtoi mungu hata wewe uelewe hata kama nilisema nitamtoa By the way, si hata sisi hapa ni wazazi si sote lakini wengine wetu ni wazazi si ndio? ukaambiwa tu kwamba kwa hao wengi utoe mmoja sitakuwa kizungu kubwa sana katikati, katikati yako na mungu unawambia mungu embu, embu kwa nini unataka huyu mmoja na unasahau hata ni yeye amekupatia lakini kwa hana hata akuangalia hiyo mambo alisema huyu nimepatiwa na mungu na kwa sababu nimejua chochote ambacho mimi nataka kinatoka kwa mungu nitakirudisha kwa mungu kwa sababu ni chake bwana yesu asifiwe hivyo ningetaka tuweke meo yetu wazi natujue kwamba mungu anataka ushirika na sisi na sio ushirika wakuua sio ushirika wakuua anataka kindani kilindini yesu asifiwe ile kwamba hata ukifunuliwa hivi najua hiyo sio rahisi lakini hata ukifu... Suppose mtu anafunuliwa hivi anaonekana ndani watu wanaona tu venye umejitolea kwa mungu bwana yesu asifiwe kwa hivyo hana alipitia uchungu na pia isipokuwa huo uchungu wa, wa, wa penaina na uchungu wa kukosa mtoto alikuwa na uchungu alikuwa na sijui wingi wa, wa uchungu ni, ni machungu alikuwa na machungu kwa hivyo ilikuwa imembemba ime machungu uchungu wa kukosa mtoto uchungu wa dhihaki za penaina ikakuwa ni kama ni ngunia ya machungu bwana yesu asifiwe lakini hata alipopitia yale machungu akasema kwamba mungu huyu mtoto nitamrudisha kwako atakaanga kwako ataanga kanizani bwana yesu asifiwe hata pia nafikiria kwamba angesema huyu mtoto baada ya kumnyonyesha sijui pale israeli ni kama watoto walikuwa nakaa sana wakinyonya kwa sababu miaka tano si mtoto mkubwa ama inakuanga hivo unajua angesema kwamba huyu mtoto tu nimemaliza kumnyonyesha si nikakae na yeye kidogo at least aende primary aende pre-primary, aende primary, aende huko hizo viwango vyote Alafu, akifika labda dhate aseme mungu sasa nimejipanga vizuri acha nikupatie mtoto after, hiyo muda yote aiyo uchungu na kupata mtoto na ile mbibi usumbufu wa maisha pale kulea mpaka anapo kunyonya, akasema sasa nikujipanga hata mbwanake sijui kama alijua alikuja kumwambia huyu mtoto tunapanga kufanya hivi Na nae akamwambia uonavyo vyema tenda bwana yesu asifiwe. kwa hivyo lazima tuamue na tufanye maamuzi ya kina sana hii ni somo kuu sana kwetu kupitia yale ambayo penaina alifanya aligundua kwamba kama vyenye nimesema chenye ambacho umepata kutoka kwa mungu ni cha mungu si chako na ni vizuri wa ndugu tujie hivo ok vitu vyote ambavyo watu hkuwa nazo si za mungu lakini sisi tunajua kama ni cha mungu ama sio cha mungu unawezashindwa kujua situnajijua kama ni cha mungu ni cha nani? ni cha mungu kwa hivyo ndioaa akasema kwa sababu hiki ni chako nitakurudishia kama sio cha mungu usipee mungu kama sio cha mungu upeleke kwenye kina, kina belong. bwana yesu asifiwe lakini hapa zote ni waumini ni wa, ni wa, ni wa hii haikuwa rahisi kwa Hana. akiwa kama mama na akiwa kama mke lakini alijua dhamana ya kufanya vile you know, ingekuwa tu salama ama alijua tu ni salama kuweza kufanya hivi ndio hayo maisha maisha ya yule kijana samueli na maisha yake na maisha ya elkana na maisha ya penaina na maisha ya watoto wote wa penaina kwa sababu alikuwa wengi ikuwe salama bwana yesu asifiwe kwa hivyo tujue kwamba wakati tumejitolea kwa mungu ama tumetoa maisha yetu kwa mungu kuna usalama fulani ambao uingia ndani yetu na ule usalama sio wetu tu peke yetu ule usalama unakuwa the the nuclear family the entire extended family the entire clan bwana yesu asisiwe kwa hivyo mungu anasema kwamba ninataka mtoe maisha yenu kwangu ndio na mimi nikawaonyeshe ukuu wangu njia kuu sana bwana yesu asifiwe kwa hivyo tunaona somo Napenai, na, na na hana anatufunza somo kuu so tunafaa tuige tuige na hata kuweka maisha yetu na tuambie mungu kwamba hata kama hali hazikubali tutajitolea kwa sababu tuseme tu ukweli wakati mwingi especially wale ambao wanatembea na mungu cha ukweli Si mnajua kwamba tunafanya maamuzi aidha kutembea na mungu kutotembea na mungu Si mnajua hata kuokoka inakuwa ni ya hiari. <laughs> kuna kuna wakati tulikuwa tunafanya evangelism hapa kanisani na tuna tulikuwa tuna ile tunaita campaign na kuna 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 video kaliletwa hapa sijui ni wangapi wanaweza kubuka miaka kadhaa iliyopita kwamba kijana amekuja na akapata huyu kijana amebeba mfuko hizi zinaitwa ni ama mnaziitaajesijakosea sasa <laughs> huyu kijana ako backpack alafu akapata kijana ya barabara akaanza kumwambia mimi naitwa fulani wa fulani na mimi hii ndio kazi yangu mimi kazi yangu ni kueneza injiri na kama unaweza mkubali kristo yesu na unaweza kumpokea akuwe mwogozi wa maisha yako yule kijana ambaye alikuwa anashuhudiwa akakasirika sana na akasimama na, aka, akapatia jamaa msomo mkali sana I don't want you, Jesus. Yule jamaa akageuka na mfuko wake na akaanza kutembea alipofika pale chini mahali kuna kichaka, mfuko chini, akatoa buduki. Say, Lord Jesus." Yule jamaa kuona vile akainua mikono akapiga magoti akiswet na alikuwa na ana nasnasaut mpaka watu wakiwatan anasikia anaambiwa simnaona hiyo picha lord lord jesus lord jesus i, I, give my, I give, give my, my life i wish i wish mungu akekua na na sisi namna hiyo lakini it is not like that my brother my sister inakuwa ni ya hiali bwana yesu asifiwe hata zaizi wenye mungu anasema natamani mutoe maisha yenu kwangu anasema ni kwa hiari hata ya hana ilikuwa kwa hiari si ni kweli lakini mungu anasema kwamba mtakapofanya vile na mimi niko na mambo chungu nzima niko na mambo nyuma yangu kwa sababu mimi ni mungu wa ibrahimu isaka na yakobo venye nilitoa yesu kama, uh, kama dhabihu ya kuweza kuokoa ulimwengu hata saa hii niko na mambo mengi sana ambayo hamujui bwana yesu so asifiwe kwa hivyo mungu anasema nina kilio ndani yangu toeni maisha yenu kama, uh, toeni maisha yenu kwangu kama dhabihu na mkakae mkiwa ndani yangu na nimkumbuka nikasema kwamba kuna mambo mengi sana sisi huwa tunafanya hata wakati tunakuja kanisani tunasema sisi ni wakristo kuna mambo mengi huwa tunafanya uh, na kabla nikuja kwa mambo mengi ambayo huwa tunafanya nataka nishiriki hivi kutoa maisha yetu kwa mungu ama kujitolea maisha yetu kwa mungu kunasababisha maisha ya hali tatu ama hali tatu tuandama wakati tumesalimisha maisha yetu kwa kristo wakati tumeambia mungu kwamba chukua hii maisha hana akaambia mungu kulikuwa na uchungu mwingi lakini chukua samueli akakaange kanisani maisha yake yote jambo la kwanza wakati tumepeana maisha yetu kwa, kwa mungu ama wakati tumetoa maisha yetu kwa mungu najua najaribu kufikiria kikwetwe eh? dedicate ni nini ngawaj um, sijui watu wanasema kirinyaga ni embu lakini kirinyaga ni central. <laughs> najaribu kufikiria naona kwamba kuiamura na kuineana sijui kama ni kweli Pastor Beatrice. nimepata tu, tu nimejaribu kuiamura na kuineana wale ambao waelewa wanasema kwamba kujitenga na kujipeana kutoa wakfu Hallelujah. ni vizuri kuwa nawachungaji karibu kutoa wakfu sindio kuna mambo matatu huwa yanatuandama maishani wakati tumetoa maisha yetu wakfu sasa mnajua hata nimeongezea sasa sasa msamia message venye iko kutoa wakfu Bwana asifiwe mambo matatu jambo la kwanza maisha yetu yanakuwa salama maisha yetu yanakuwa salama our lives become secure when we dedicate them to christ maisha ya samueli na hata wengi mmesoma biblia mkaona maisha ya samueli ilikuwa na ushawishi mkubwa sana kwa nchi ya israeli kwa sababu gani alitolewa wakfu alitolewa kwa mungu na akapeana kwa mungu awe mtumishi kutokana na yale maisha yake akawa salama hangekuwa na ushawishi kwa nchi ya israeli kama maisha yake haingetolewa wakfu bwana yesu asifiwe kwa hivyo kuna mambo mengi tunakaa tukipitia maishani lakini sitaki kusema ni kwa sababu hatujajitoa kwa mungu ama hatujatoa maisha yetu wakfu kwa mungu lakini mungu anasema hata kwa zile changamoto toa yale maisha kwangu na itakuwa salama jambo la pili kunakuwa na hakikisho wakati tumepeana maisha yetu kwa mungu na tumejitolea kwa mungu when we dedicate our lives to god maisha yetu yanakuwa na hakikisho ama assurance kuna mambo hautakuwa unafanya patapotea wakati umejitolea kwa mungu kuna mambo itakuwa kwa kweli ya assured. ati mungu akikwambia ni hivi inakuwa vile bwana yesu asifiwe na najua kwamba kila mmoja wetu hapa tungetaka kuwa na yule uhakika tungetaka kuwa na ile hakikisho maishani mwetu kwa yote ambayo tunafanya kwa kulea watoto kwa biashara zetu kwa kazi zetu za ajira kwa afya zetu unajua ile hakikisho unajua kwamba hapa sibahatishi siba kuna hakikisho itapatikana namna gani ile hakikisho wakati tumejitolea maisha yetu kwa kristo wakati tumeweka maisha yetu kwa wakfu kama vyenye tunaona samueli alifanyiwa pale nchi ya israeli jambo la tatu ni kwamba maisha yetu yatakuwa na dhamana ama jambo lingine kwa dhamana ni uthabiti kutakuwa na garantii wakati, wakati tunanunua hizi vyombo vya kielektroniki tunapatiwa kitu warranty na hiyo warranty inamaanisha kwamba hicho chombo chenye ambacho umenunua kikaweza kuharibika kwa njia yyote ile lakini wao wamepeana kanuni venye itaweza kuwa ikiharibika imeweza kutofanya kazi na umefuata zile kanuni watakupea ingine mpya bwana yesu asifiwe kwa hivyo wakati tumetoa maisha yetu kwa yesu wakati tumeweka maisha yetu wakfu kwa yesu kunakuwa na dhamana ama garantii tunajua kwamba kama yesu alisema tutakuwa hivi na maisha yetu yataenda hivi hakutakuwa na tashwishi yoyote bwana yesu asifiwe mungu anatuashiria kwamba tusikakae maisha ambayo iko wazi unajua maisha ambayo iko wazi ama exposed life tusikakae maisha ambayo iko wazi na apo maisha yakuwa wazi ndio mungu anasema mkitoa wakfu maisha yenu kwangu mutakuwa na usalama mutakuwa na uhakikisho na mtakuwa na dhamana bwana yesu asifiwe kwa hivyo nataka tusikakae maisha ambayo iko wazi ambaye mwovu anaweza haribu wakati wowote anaweza leta vurughu wakati wowote maishani mwetu ndio mungu anataka tujitoe wakfu samueli alifanya mambo makuu sana aliweza kuwa uh, aliweza kuwa ni nimenja profet like, kwa nchi ya israeli kwa sababu ya ile wakfu yeye akaweza kuwekelea mkono mfalme wa kwanza wa israeli kwa sababu ya ile wakfu samueli akaweza kufanya mambo mengi sana nchi ya israeli kwa sababu ya kuwekwa wakfu kwa nyumba ya mungu na nje sisi tukitoa maisha wakfu, watoto wetu wakfu chochote ambacho tunadhamini tupeane kwa mungu na tunafikiria mungu anaweza fanya gani wakati huu kama wakati ule alifanya yale mambo yote wakati huu atafanya mambo gani ningetaka tu ufikirie kwamba ni wakati wa kufanya maamuzi ni wakati wa kusema kwamba ni nini nime ama ni nini nimekataza mungu ni nini sijatoka mungu weze kujiachiria na kuweza kuipeana kwa mungu bwana yesu asifiwe Aa, kwa kawaida tukipata tunajitolea kwa mungu tunapata utumishi kwa njia mbalimbali na nataka kusema kwamba wakati pia tunajitolea kwa njia mbalimbali inaweza kuwa hatujafaulu kuwa kwamba tumejitolea kwa mungu mungu anaongea juu ya kutoa mioyo yetu kwake kuna, kuna wimbo imeimbwa na ndugu yetu simkumbuki jina lasema nimetoa roho yangu kama dhabihu kwako amukira igongo na ria ngoro yakwa hapo tundiona najua bwana asifiwe lakini simmeshika kwamba inasema mungu kubali dhabihu ya moyo wangu the heart na hiyo ndio mungu anasema we take the heart and give it to him not the practical sense sin hiyo madaktari you even have no idea how you can remove your heart lakini tunaongea juu ya mambo ya kiroho ambia mungu kwamba i take the heart kama hana alitoa mtoto ambayo ameseparate na yeye na pia we unaweza jitolea useme i give myself to you oh god bwana yesu asifiwe kwa hivyo tunapata kwamba tunatumikia mungu kwa mali ama fedha ama rasilimali zetu ni kwanza ama hiyo ni njia ya kwanza njia ingine ni kwamba tunatumikia mungu kwa wakati wetu tunakuja kwa nyumba ya mungu tunafanya mambo mengi unajua tunakuwa pale tunatumika tunapewa majukumu lakini mungu anasema zaidi ya, ya, ya yale ndio mimi nahitaji zaidi ya mali zaidi ya pesa zaidi ya wakati wako zaidi ya kupewa majukumu kanisani mungu anasema nataka moyo wako bwana yesu asifiwe ukapeane moyo wako wote kwa bwana ikawa kwamba mwamuzi yote ambayo utakayofanya jambo lolote ambao utakayofanya na useme kwamba kwanzia leo nitakuwa nikifanya hivi mungu anasema kwamba moyo wako uwe umepeanwa kwangu bwana yesu asifiwe na kwamba sitaki kwa mdomo nataka kwa moyo wenu a n kilindini cha moyo wako anataka pale. bwana yesu asifiwe na ndio maana natwambia kwamba kama hana alifanya hivi hata wewe fanya ninataka ni wema wangu nataka nikuonyeshe ukuu wangu nataka nikuonyeshe nguvu zangu hata kama wewe umeokoka mungu anasema tuende zaidi kuokoka isikakuwe mtindo kuokoka isikakue fashion Bwana yesu asifiwe nikwambie ni vizuri tuwe kwamba, tujue kwamba kujitolea na kutembea na mungu ni personal ama ni kibinafsi na ndio mungu anasema kwamba tuache fashion na tuache mitindo na tuache trending natuache tendiny anasema ina trend ni kweli inaweza inawezakuwa ikitend lakini mungu hayuko pale bwana yesu asifiwe inakuwa very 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 personal kwamba ikakue kibinafsi kiasi kwamba hata unatafuta Mungu muda unakaa na mungu kwa sababu unajua pale mungu atachukua akaunti yako hata chukua atmamayaakaunti yako akaunti yako, yako na baba yako akaunti yako na watoto wako akaunti yako na klani yako atachukua akaunti yako ukiwa peke yako ile statement ambayo itatoka itatoka imeandika Murithi nguni inatoka, inatoka ikiprint mpaka matendo ya mwisho bwana yesu asifiwe kwa hivyo kama ni kujitolea anataka personal make a personal decision. Brothers and sisters wacha siku ya leo kama venye Hana aliamua akasema kwamba hata baada ya kupitia haya yote hata baada ya kukaa miaka Hana alikaa miaka ngapi lakini ile miaka alikaa na ile uchungu ambao alipitia akasema mungu chukua huyu mtoto umekaa na yale mambo umepitia siwaambie Mungu chukua hii moyo wangu Yesu asifiwe. Of asifiwe. sasa kwa yale mengine yote tumesema na hata tumeshiriki ile ya kilele kabisa ile mungu anasema kwamba sasa hicho ndicho kilele cha ku ni kunikubali kama mwokozi wa maisha yako bwana asifiwe yale yote tumenena pia ni muhimu na kwamba tumesikiza na tukaelewa venye mungu anataka tufanye lakini anasema kwamba ni kweli nataka muweke maisha yenu kwangu mkaweze kutia wakfu kama vyenye nimefunzwa na mchungaji kuweka wakfu lakini anasema ile kuweka wakfu bora kabisa kwa kila mtu ambaye ananisikiza hapa chini na kule ukumbi wa juu ni kwamba upeane maisha yako kwa kuokoka kutoka pale ataweza kujidhihirisha kwako kwa njia kuu kabla nimalizie ujumbe wangu unaweza kuwa uko hapa na unanisikiza umenitizama unanisikiza umesikiza ujumbe tumesoma neno na unasema kwamba mimi natamani kuweka maisha yangu wakfu mimi natamani nitembee na mungu kama venye hana alitembea na mungu mpaka alipopata mtoto akamrudisha kwa mungu yale maisha uko nayo umepewa na mungu na mungu anasema kwamba hiyo maisha ni yangu siuitoe kwake sasa unasema kwamba na kwa kweli nimefanya uamuzi kwamba kwa kutoa maisha yangu kwa mungu nikakubali siku ya leo bwana yesu asifiwe uko mahali pale na unatamani kwamba tuombe na wewe kwamba unasema hii niyo wakati wangu kuanzia leo nitajitolea kwa mungu kupitia uokovu na mahubiri ikifika kiwango kama hichi hatukuangi na haraka bwana yesu asifiwe hatukuangi na haraka uko pale unasikia moyo wako kwa ndani nasema kwamba kwa kweli hilo ni somo kuu sana kutoka kwa hana na hana alitembea juu ya changamoto zote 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 akarudisha maisha ya kijana kwa mungu we unasema leo nataka kufanya vile kwa kuokoka uko pale hapa chini kule juu inua tu na hata usiogope jirani yako tumenena tu hapa tukasema kwamba hii ni personal ama hii ni ya kibinafsi haihusu jirani haihusu mama yako haihusu baba yako hiyo mengine mungu atashughulikia kunaye amina wacha tuombe baba katika jina ya hisu kristo tunakushukuru kwa sababu ya neno ni kwa kweli tumepata kuelewa kwa kiwango chetu na kupitia hii kueleza na kusoma neno ambalo tumesoma tunajua kwamba hii ambayo tumesoma katika kitambu umeifanya ikakuwe rema na kwamba ikakuwe ni neno ambalo limefunuliwa ndani yetu tumeelewa juu ya kutoa maisha yetu kwako kuweka maisha yetu wakfu kwako kama vyenye hana aliweza kupeleka mtoto mtoto ambaye alimpata kwa uchungu mkuu kupitia kungonjea kupitia dhihaki ya penaina kupitia mambo mengi ambayo hata tunajua aijanakiliwa ni kwa kweli ilikuwa ni uchungu wa kutosha kwa pale kwa nyumba ya elkana lakini baada ya hayo yote hana akaweza kuchukua yule mtoto baada ya kumnyonyesha akamrudisha kwako kwa maana alijua chochote ambacho ako nacho ni chako na akarudisha kwako tunaomba mungu baba adhuri ya leo kwamba tukaweze kujitolea maisha yetu kwako ni kweli tumeokoka tunampenda yesu tunajitolea kwa rasilimali zetu pesa wakati wetu lakini siku ya leo mungu baba tunaamua kwamba tutatoa mungu baba moyo wetu kwako tukaweze mungu baba kuwa tunakuishia kwa kila ajia maamuzi yote ambayo tutakayofanya kazini mwetu biasharani mwetu kwa familia zetu tutafanya maamuzi ambayo mungu baba itakuwa ni kuelekeza maisha yetu kwako tunasema ni asanti tunapofanya hivi tunanena mungu baba kuongozwa na roho mtakatifu tunaomba roho mtakatifu wa bwana akaweze kutuongoza kutuelekeza kutulinda nayo Mwana wa, wa yesu kristo ikakinge kila mmoja wetu shetani hata kuwa na nafasi ni kwa sababu tumejua kwamba kuna usalama tunapoweka maisha yetu kwako tunapoweka maisha yetu kwako kwa kuna usalama kuna hakikisho kuna udhabiti ama dhamana katika jina yesu kristo ni asante jioni ya leo asante kwa familia asante kwa kanisa na asante kwa nchi kwa maana tunapokuwa tukifanya hivi kwamba mambo yatabadilika kwa kiwango chetu kama binafsi kwa kiwango chetu kama familia kwa kiwango cha kanisa na hata kwa kiwango cha nchi na hata kiwango cha dunia mzima tuna nena haya tukijua kwamba neno lako liko na nguvu pokea sifa na pokea utukufu na ni katika jina yesu kristu tumeomba na tumeamini amen mungu awabariki sana